sasa tuangazie michezo. Patrick Odhiambo ametambulishwa rasmi kuwa kocha mpya wa vigogo wa ligi kuu nchini Kakamega Homeboyz baada ya kupigwa kalamu kwa John Barasa siku chache zilizopita. Odhiambo alikuwa mkufunzi wa zamani wa Prison FC Tanzania. Kwanza mimi si mgeni, mimi kama familia hapa nimekuwa na hii timu previously karibu 2 years back, na kwa sasa natokea timu ya Tanzania inaitwa Prisons FC. From prison nilikuwa nikitoka hapa nilienda biashara, nikakuja prison, but before coming hapa nilikuwa Gor Mahia. So nadhani niko na experience kidogo ya football ya Kenya, najua wachezaji na so much believe kwa hii timu. Kwanza leo nataka niambie mashabiki kwamba hata nimekuwa nikiongea kutoka juzi kwamba wao na imani kubwa sana kwa sababu hii timu vile mimi ninavyojua na wachezaji ambao tuko na wao ni ile walikuwa nakosa kupata ile kachumbari ama ile wapatiwe mambo ambayo yanatakiwa ifanyike. So kufuatana na Patrick kuja kwa hii timu, pia nimemshukuru Patrick kwa kukubali kuja hapa sababu sikuwa najua anaweza kubali, because unajua kule Tanzania ligi ya Tanzania nikisema kwa kweli na Kenya huwezi linganisha. Ligi ya Tanzania iko juu sana, na ligi ya Tanzania imesupportiwa paka na serikali. Hapa kwetu bado tuko na shida, so na hope kwamba ataweza kufanya hii timu tumalize kule top 2 ama top ama tuwe namba 1. Na wake Lakers imetoka sare ya